Jina la baba na lemana roho mtakatifu. Ala! Hasta kafiru rai. Shepeli. Jamani upo? Eh bwana! Uma uma. Mwite zai. Mwite zai. Mwite zai jamani. Mwite zai. Ndugu zangu nimezeeka kweli kweli. Au ndo maisha. Maisha, maisha amenipiga kweli kweli. Una mtoto ngapi? Ah, si wasisi sina mtoto. He. Una mtoto kwa sasa hivi? Eh, sina mtoto. Kwa sababu gani? Maisha ya magumu. Nilivyoona hivi mnaweza mkatoa hata hela manauli. Sinaona hata ze viatu zino. Hizi zino. Sasa kwa mtoto mimi niko nyumbani. Hebu na usiniambie. Uma uma. Maisha. Achia! Changanya Shepeli wanani. Unanikumbusha school again. Kipindi kile na wewe kwa mtata school. Mtu mpole. Sisi turudi shuleni tu sisi. Turudi jamani maisha magumu. Usiniambie. Back together English come to ya ya ya. Yes, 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 no. Yes, no. Oh, good. Na uli kwa mtukutu shuleni wewe. Kingereza sasa ilipita nataka nili. Sasa kwa msuri uliwaga. Ndoa babu hebu muache usimkumbushe msiba. Huo ndo siku nyingine nimejipatia watoto wangu wawili. Ndio nikaitupilia mbali. Nikapewa talaka. Mimi ndo nimemwacha. Mimi kwa kama mimi wa kuacha. Nilikuwa niko nasema Chepelo kiachika mita mimi. Sisi ndo. Kashaachika sasa. Eh, akiacha hii. Inabidi mchukue. Zai vipi na wewe? Mimi unafanya kazi gani kwa sasa? Kazi gani? Nipo kama sipo tu ndugu wangu. Siniambie. Vipi? Sina bwana mzuri, sina bwana mbaya. Usijitupa hujaacha nini? Kama shuleni tu. Basi sikilize. Kwa sababu sio ndo ndugu wetu. Yaani angalau uingie unapayo tunakoishi ndugu zako. Sasa yaani mimi Mungu tukuru alikuwa ametoa nje. Istakafirulai. Unajua wanasemaga milima na milima ikutani. Ndio, ndo kama hivi. Watu na watu. Wana kutana kama sisi tumekutana mimi na wewe. Mimi na Chepele, mimi na Chepele tumekuta. Tumekuta. Eh bwana! Uma uma! Sikini. Usiachie. Sikiria. Sasa kwa kutokana na leo ni kuingia kunywa chai. Ningeomba nao ningeomba sababu nishapajua nyumbani, mnialike siku ya kuja kula ugali. Maana chai bana yeye. Sikiza, utakutochea baraka zako ndani kwetu kweli? Ah bwana, tuachie baraka zako hata kidogo jamani. Na kama ni nani? Wewe si tuko single. Single baza. Usiniambie. Single baza. Kama niko tuone. Kwa tunamiliki mjumba au mchezo. Hata wenzetu ndani mara moja. Ndio maana kwa bibi mimi mwenyewe nakurudi shule. Hebu Chepele ni wewe wa zamani, hebu nipe kwanza vitu vyako vya zamani. Alo, alo, alo. Ala. Ala. Nilise. Asante. Bwana. Ndio sawa. Eh, mama. Shiko. Kamata. Sukuma. Ala. Bwana. Bwana, sikiza. Unaenda kunywa maji au wewe? Bwana, unakadiri nenda kufanya pale mbele. Anaambia kweli nyuma nishaje kama nakaa hapa. Kama mnakaa hapa ni marafiki zangu wa zamani. Tumekutana ndio tumekutana tena tunafanyana zaidi ya hapa. Mbona wewe kwenda nyumbani kuoga? Bwana, sasa mimi nataka nikate pale. Alafu niingie pale. Alafu nishuke. Uko chini. Alafu nisubiri hapo nipande pale. Mimi ninaka hajamalizagi. Lakini kwa sasa hivi. Sasa sasa tukabadilike. Sasa hivi. Naomba nije kesho. Kesho nitakuja. Saa ngapi nije sanga? Njoo mchana. Hebu ne. Usiniambie. Uma uma. Saa ngapi? Mchana. Mchana. Mnapika kitu gani? Kwa wewe sababu ni rafiki yetu wa muda mrefu. Unataka nini? Tunakupikia. Hapo natafuta tatu. Tunakupikia biryani la kuku. Biryani ya kuku? Yes. Na kitu gani tena? Yes tu. Ine, kuna nafasi naweza nikalala tu nikamka kesho? Pa kulala pako wewe rafiki yetu kulala pako. Usinishangaze. Basi acha nikabadilishe nguo. Urudi. Nipige swampa, nipige vampire. Sasa sisi ndio kesho sasa hiyo? Ah, si mnasema nije leo? Kwani vipi? Sasa badala ya kumaliza hili jamani. Ukoje kwa kusahau hujaponaga?
Nilipoonaga nikapeleka hospitali nikafanya operation. Hivi naende hivi za. Acha niende huko fututo nani. Hamu nasemaje? Haya sawa. Bwana nimewamiss kweli. Bwana nilikuwa nataka niwaulize. Bado mko na ule mama mtu? Ndio, mama mtu tuko naye. Bwana hajafa? Hapo hiyo vipi? Bwana. Usife wewe nyo. Na bwana nimewamiss kweli. Leo. Leo kitawaka hapa. Naona kama nisiondoke ama nikaa. Ah, leo. Bwana, umo.